Kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Martha Karua wameonywa na Harden Duale kwamba Raila Odinga atakapoamua kufanya handshake na Rais William Samoei Ruto wajue kwamba watakuwa wamejulishwa ama hakuna chochote ambacho watajulishwa na watashtukia tu Raila Odinga akiwa ndani ya serikali ya Kenya kwanza bila wao atakufahamu kama vile Raila Odinga alipofanya mwaka 2017 wakati alifanya handshake na Uhuru Kenyatta. Kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na Handshake Duale anasema kwamba Raila Odinga ni msaliti mkubwa na wakati ataamua kufanya handshake na William Ruto ambayo aoni kama inawezekana, lakini wakati ataamua kuifanya basi Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wengine kama Wajakoya na Eugene Wamalwa, wale wote ambao wamekuwa karibu na yeye, hata wajulisha jinsi ambavyo alifanya mwaka 2017 alipofanya handshake na Uhuru Kenyatta, na hata akumjulisha Kalonzo Musyoka, Wetangula, Mudavadi ama wote ambao walikuwa ndani ya serikali.